noise iko kanisani when we are making prayers. We will appeal to you. This sio njia nzuri kwenda, waachana na tuombe. Kufuatia na mswada ambao ulipitishwa na bunge la kaunti ya Kisii ufahamikao kama Finance Bill 2023, umezuka na marumbano na rushiana cheche za maneno kuhusiana na mswada huo, waliolengwa wakitoa onyo lao kwenda kwa kupitishwa kwa mswada huo na kuwa sheria ambapo utatiwa saini na gavana wa kaunti ya Kisii. Tuko na shaka na mawazo makubwa kuhusu jambo ambalo tumelisikia kwamba County Assembly ya Kisii imepitisha mswada ambao utatoa kodi kwa makanisa. Tumesoma katika historia za kanisa na watu hawajaenda kiwango hicho. Hata kama uchumi imekuwa ngumu, hatuwezi enda kwa kanisa. Katiba inaruhusu freedom of worship, na tunapoona vitu kama hizo zinaanza kupenyeshwa kisirisiri katika county assemblies zetu, ni jambo ambalo ni la kusangaza. Makasisi wa madhehebu mbalimbali walikongamana hii leo katika mkahawa mmoja mjini Kisii, huku wakiangazia yale ambayo yalikuwa katika mswada huo. Hakuna siku maombi ililipiwa. Hata nyinyi tunawaombea na hata hatuwalipishi. Hakuna haja ya kuangalia ni kana kwamba siku hizi kanisa imekuwa na pesa mingi. Ni kudevelop uadui na kanisa bure. Na hakuna vile ambavyo utakuwa na uadui na kanisa. Uadui na kanisa ni uadui na Mungu. Wengi walishindwa ni kwa nini mswada huo ulipitishwa wakati huu na ulikuwa unalenga lipi kuhusiana na maombi na ibada ambazo zinafanyika katika makanisa, hasa KESHA. Kisii yetu Mungu ametubariki sana. Inji nzuri yenye rotuba nzuri. Haya sio matendo ya mtu, ni Mungu. Tukifika mahali tutake kufukuza Mungu nje ya mji, tunajiarikia shida. Tunawauliza viongozi, mkiripisha KESHA, mripishe street preaching na kuunganisha maharusi. Vizuri, mnataka kuelekea wapi? Ukipita tauni yetu usiku, mabaa imefunguliwa na ile ngoma zinalia huko, ni kelele mingi sana. Unfortunately, that is not noise. Katika mswada huo, wale ambao ni wakilishi wa wadi walipitisha kwa pamoja kutoza faini ya shilingi 5,000 kwa KESHA ambayo inafanywa kwa juma moja, na pia kutoza ushuru kwa harusi ambazo huwa zinafanyika katika kaunti ya Kisii. Hiyo bill inaongea mambo ya KESHA, inaongea mambo ya kufanya harusi, unalipa 3,000, vitu kama hizo unheard of. Kwa hivyo mambo ni matatu ama manne. Ya kwanza ni kanisa inaweza amua kunyamaza ione vile maneno inaendelea. Ya pili ni cooperate na serikali. Ya tatu ni kuresist. Jambo hilo halikuwapata vizuri wale ambao ni viongozi wa makanisa mbalimbali, huku wakimrai gavana wa kaunti ya Kisii kutopitisha kuwa sheria mswada huo. Nataka kuengage na county assembly na governor kwamba hii mswada ikuja kwako wewe gavana wetu Honorable SIMBA ARATI, kabla uinuke kuweka signature of ASSENT, urudishe huu mswada huko county assembly, ili hao county assembly walete kwa wananchi wa Kristo, ili tukaweze kufanya public participation, kwa sababu hayo hayajakuwa. Ni madhehebu na viongozi wa dini mbalimbali ambao wamejitokeza na ambao wamepitia mswada ambao ni wa 2023 Finance Bill, ambayo wao wameisoma na kutoa maoni yao. Nikiripotia Africa Finance TV, jina langu ni Gilbert Kobi.